sisi katika area hii ya Mlima Kenya, sisi ni wafuasi wa kiti cha mbele wa Rais William Ruto, kiongozi wetu, na tunajivunia yale ambayo ametutendea kwa mwaka moja kukiwa na shida mingi. Rais amejaribu kurekebisha huu uchumi, ndio tumeteremsha fertilizer kutoka 7000 mpaka 2000. Sasa iko kelele ya mafuta, na unajua hii shida ya mafuta si ya Kenya, ni ya dunia nzima, na iko shida Uganda, iko Tanzania, iko Ethiopia, iko Rwanda, iko Eritrea. Pale hakuna shida tunajia kwa sababu wako na visima. Iko shida Europe, iko shida Amerika. Hii si shida ya Rais William Ruto. Sasa wanamtupia mawe mtoto ya wake ya mwenyewe. Hata huyu William Ruto kwa nini apata mtoto ya mama? Yeye ameng'ang'ana pahali ataweza. Sisi hatuna mafuta Kenya. Na ndio nilimwambia ndugu yangu jana Moses Kuria. Kaambia wewe mtoto ya nyumbani, tutakuchapa kidogo tukikurudisha nyumba. Mwanangu anawachokezea na kuni. Sababu alikuwa amesema tu watu wachimbe visima. Sasa hata tukichimba hapa kuna kitu kitatoka. Hapa hakuna oil, hakuna chochote. Na Kuria ni mtoto wetu. Na kwa hivyo mtoto wetu tukimwambia akisikia tunaelewa naye. Hakuna shida. Lakini naomba nyinyi tuelewe. Please, watu wangu wa Nyandarua, watu wa Mlima Kenya, hii serikali yetu, nyinyi ndio mlichagua Rais William Ruto. Kama wengine watatupa mawe, msikue ya kwanza, kwa sababu ukweli ni huo, that the problem is not in Kenya, it is everywhere. Na kwa hivyo hii shida itaisha. Na mimi nikataka mkue na imani that the darkest hour is just before dawn.